Hamjambo tena. Hamjambo. Yangu ni machache. Kwanza nimefika kuunga juhudi za Rais Uhuru Kenyatta wakiwa na ndugu yake Raila Odinga ambaye ndio kinara wetu wa Azimio, hasa juhudi za kuleta vijana pamoja ili angalau wakaweze kupata riziki. Munaunga mkono au hamuungi mkono? Mimi nataka nione kwa vitendo kwamba baadaye hata nikimtumia rais clip ataona vijana wamefurahia mambo ya kazi mtaani. Hebu nione mikono. Na mimi nataka nishukuru RC pamoja na CC hapa, na hasa kwa heshima kwamba kuzinduliwa kwa kazi mtaani kunafanyikia kwetu Taita Taveta. Hii ni ishara ya kwamba katika uongozi wa Pwani na wa Kenya, wa Taita tunayo nafasi nzuri sana kwa serikali hii na ile ambayo tutaunda tarehe 9. Hebu tupige makofi hapo. Mimi nataka kuwasii na kuwarai. Ninajua mpango huu utaendelea kwa miezi kadhaa. Na pia ninajua mikakati iliyoko mbele ni kuhakikisha baadhi ya wale ambao wamefaulu pia kwa siku za mbeleni wataendelea kupata ajira ili wajikimu na maisha ambayo ni mazuri. Na pia mwaka uliopita rais aliniita ikulu ya Nairobi. Akaniambia, gavana wangu, mimi mwaka ujao naondoka. Nitakuwa nimemaliza tamu zangu mbili. Wataka nikupatie zawadi gani? Nikamwambia rais, ukiangalia manifesto yangu ya 2017, nilijua hakuna kiongozi yoyote anaweza jidai kwamba anaweza tatua shida ya vijana akirudi governor. Kwa sababu hata ukiwa governor, kazi zenye tunatangaza ni kazi kidogo sana. Unapata tunatafuta watu 10 na wenye wanatuma maombi ni watu zaidi ya 3,000. Hiyo ni kumaanisha kuna vijana wengi ambao hawana ajira. Niposa nikamwambia rais, ile azima yangu ya 2017 ni kuwa na viwanda. Tukiwa na viwanda, tupate vijana 3,000 na kina mama mchana, wengine 3,000 usiku, tutakuwa tumepatia vijana wengi kazi. Rais akaniambia, Samboja, nitakupatia zawadi hiyo, lakini masharti yenye nitakuwekea, tafuta ardhi yenye itakuwa eka 200 na zaidi, yenye itakuwa iko karibu na lami, yenye itakuwa iko karibu na maji ya laini ya mzima, yenye itakuwa iko na laini kubwa ya stima. Kama mnavyokumbuka, nikatoka Nairobi nikakuja tukafanya public participation hapa kwa hall, wengine wakawa wanapendelea iwe Sisal, ikasemekana hapo kuna kesi, wengine wakasema twende Kasarani. Kasarani tukapata ni eka 45, mwishowe kwa kauli moja ikasemekana kuna shamba la county ambalo liko ndii zaidi ya eka 600. Tukapitisha kwa sauti moja, nikarudi Nairobi nikasema tumepata shamba. Rais akanituma kwa wawekezaji, tukaenda nikaweka mikataba. Kurudi jamaa wakanipeleka kotini ati ile ni ardhi yao, hawataki viwanda viwe kwa kaunti hii. Tukawa na kesi zingine zikakuja hapa polisi, wengine wakashikwa, tukapambana kotini hayawi miezi 4 iliyopita tukawashinda hao walagai. Na sasa azima hiyo ya kuwa na viwanda Taita Taveta, baada ya kuwashinda miezi 4, wiki iliyopita nimechukua title deed, niko nayo. Na kesho ni rasmi.
kupitia kwa Rais Uhuru, watu wa IPZ watakuwa ndii, kutakuwa na wananchi, nitakabidhi title deed kwa IPZ, viwanda vianze kujengwa. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha nini? Vijana hao wenye wako kazi mtaani na wengine, viwanda vinapoanza kujengwa, basi vijana hawa na wale wengine watapata kazi ndii. Na mchana wale wawekezaji ambao tumepewa wanatengeneza viwanda, ambapo mchana tutakuwa na watu 4,000 wakifanya kazi na usiku watu 4,000 wakifanya kazi. Jamani, tutakuwa tumepiga hatua au hatujapiga? Tutakuwa tumepiga hatua au hatujapiga? Arisi, unajua mimi bado ni mwanasiasa. Kwa hivyo nataka kuongea na hao vijana, kama hayo ndio tumefanya tukiwa na rais, na pia hapo tuko na Raila Amolo Odinga. Hii kura ya 9 rais mtampigia Raila? Mtampigia Raila? Hebu nione kura ya Raila.